On songo leo nataka upimbi. Unajifanya wewe ni msanii? Mimi ni msanii mjavu. Nataka niweke dredi zi. Kwa kijua. Ah! Ya, last of all. Hey! Mimi ni mvalo. Mimi napenda kukula sukari. Imetosha. Sasa hii ngoma unataka kufanya collab na nani? Hii wewe unataka kuja kufanya na Gwiri Sirabor. Hey! Na Shalo. What? Shalo.